Nika wa joroge agwite ta mwana atia ni ni wa jiko ni grade di wa jiko wa kenyu eh agatiga akia mwaki agacoka ako bilio agathi. Wow, lovely. Eh ugona uko jesire ya gesiria kega. Electronics is your wish ya kwi ushio ya dwari le bo bo no Sherlock kituke security. Il y a des hobbies à chaque fois. Oui, on va mourir, Harry. Je suis au Kenya.